lakini mimi nina hope tu. Hello, Caleb. Aha. Mambo? Masana. Wewe ni Masi? Masana. Nasimamia talanta, hii upande ya Laikipia West. Na nikapewa namba yako. Aha. Nikasikia wewe ni msanii chipukizi. I don't know kama nimepata the right person. Yeah, nimepata the right person. Naambia kuna song yako imetrend. Which song is that? Sai imekuwa, nimeona imekuwa song mbili. Inaimbwa aje, ibu freestyle kidogo? Kuna mi napenda ukinishika hapa na hapa. Oh, nataka ni freestyle. Kidogo tu, akavaa hivi tu. Minapenda kinishika wapi hapa hapa. Kuna vile naisi utamu. Nani ukweli si utani. Minapenda kinishika wapi hapa hapa. Kuna vile naisi utamu. Nani ukweli si utani. Nampenda. Yandele. Hey, hey, hey. We, hiyo song ni yako? Ah. Nimeiona kwa TikTok iki trend. Very nice, very nice. Tunataka kuona venye we can support the talent. Tuone how you will grow hata zaidi, because unajua saizi vijana wanainuliwa. Tunataka kuona vijana kabisa, hata kama venye ina play yongo kwa national anthem, venye wakiplay afterwards hivyo sasa. So tunataka hata tukiwa na event ile itakuwa hapa kama hata ni Jamhuri Day. Tuone kama if something can happen. Yeah, sure. Eish. Na hata siyo hiyo, kuna ingine sasa na nangana nione vile kutakuwa. Eh. Ingine inaenda hivi. Mm-hmm. Ilikuwa Friday, tumechill na maboy na masistay. God ame to bless, tuko fiti, tuko base, tuko vice, meeting, tuko meeting, tuko vice, pass juice na mabiscuit. Karisto kameshika, kame flow, juu. Girl them, akapita haki blush. Yeah. Eish, kali, kali. Nimefanya cover hiyo. Nilikuwa nimefanya, nikapost, nikaona imefika 33,000. Ai. Nikaitoa juzi kwa nimefanya audio, nikaitoa. Oh. Nikatoa, nikafanya tu street freestyle na beat ya mtu tu hapo hii TikTok. Eish. Nikaitoa, sasa watu wataichukua content, nikaitoa. Very nice, very nice. Hey. Ini talent imetoka Rumuruti? Imetoka Rumuruti na imeenda. Hey, na imeenda. Hii imeenda kama avieta. Hii hata ijasimama mahali. Hii nile tumekuliwa ya kwanza ikaruka. Hey. Ya, alafu kuna ya kikane pia nimeona imesonga. Nimepost juzi nimeona imefika 1,500 post. Mm-hmm. Nimeona imeanza kutoka. Ya kikale ni gani? Nikali, okay. Hiyo ndo nimeisikia muimba, hiyo ndo mtu aliitaja sana. Lakini hiyo ni Laikipia. Hiyo ni mtu aliitaja wa Laikipia, ndo maana hata nilikuwa nimedhania ni hiyo. Ya, ni hiyo pia. Hiyo pia nimeona imetrend, imeamka vizuri. Nataka ningangane hapa na pale nifanye video. Oh. So, siku hizi uko wapi? Nangangana tu mara niko Nairobi, mara niko Laikipia. So, kama tukikuita, tukitaka kufanya event huku Laikipia, you'll come back, unaweza rudi, like, uifanye? Ya, hakuna pale siwezi fanya show yote. Eh? Yeah. Ina, tutahitaji kama time frame gani kukuprepare? Kuniprepare unahitaji kitu. Kama one week, yeah, 1-2 weeks. Okay. 2 weeks. Let's say 10 days. Very nice, very nice. Na sisi venye tunasema hivyo, we'll support you. Yeah, like, you're supporting me. Kabisa. Lakini for now, as we are calling you, uko online, in prank call, via Legacy TV, uko ndani. Asante sana. Thank you so much. God bless you. Sema social media ndo zako watu wasikie hata. Okay. Mimi
kwa YouTube utanipata kama Flexibility. Mm-hmm. Na pia kwa Boomplay utanipata kama Flex International. Mm-hmm. Ya, album ni My Baby. Sawa sawa. Yeah. We'll post it. Utaiona kwa Legacy TV. Hata ushare watu wasikie sasa. Hii ni ile umepatikana hivyo tu na umeezana. Yeah, asante sana. Okay, thank you. Yeah. Have a nice day. Thank you too.